macho kwamba mimi uniridhie. Ati nini we? Japo maisha segele mnege. Ati nini we? Hata wakikunyoshe ya kidole. We gandama. Hey! Masi chonde chonde. Aishore. Hata nikikosa usiondoke. Na kupenda leo. Atipaka shoke. Na tukidondoka mwala tuwa fote. Call me Mr. Happy Sia. Happy Sia. Oh la la, yeah. 001. Take the trees. Okay, pananayo. Nashuka nayo.